kuu ya Kenya imetoa amri ya kusimamisha shughuli za ujenzi katika ardhi ya chuo kikuu cha Kenyatta. Hadi pale kesi hiyo inayohusu shamba ile isikilizwe kortini. Mgogoro huu wa ardhi ulianza hivi majuzi baada ya Rais Kenyatta kuelekeza ujenzi wa kituo cha shirika la afya duniani WHO kwa ardhi hiyo. Wairimu wasike na taarifa hiyo kwa kina. Ni juzi tu Rais Uhuru Kenyatta alielekeza ujenzi wa kituo cha ushirika la afya ulimwenguni kwa kipande cha ardhi cha chuo kikuu cha Kenyatta. Mgogoro huo wa kipande cha ardhi cha chuo kikuu cha Kenyatta umezua vuta ni kuvute, ambapo baadhi ya watu wakiwemo Faith Ngugi, Crispas Wawire, Ken Mutua na Moses Ngigi kuwasilisha kesi ya kupinga hatua hiyo. Kulingana na hati za kotini, wanne hao waliwasilisha maombi kadhaa kwa mahakama. Moja, kesi hiyo waliowasilisha izingatiwe kotini. Mbili, Joseph Kinywa asitishwe na koti kwa kujihusisha na mamlaka ambazo hamiliki. Tatu, Joseph Kinywa na afisi yake kukoma kuingilia kati suala hilo. Mahakama kuu kwa upande wake imetoa amri zifuatazo. Siku hii ya tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka wa 2022, shughuli zote zinazoendelea kwenye shamba zisitishwe hadi pale kesi hiyo itakaposikizwa. Kesi hii itasikizwa tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka wa 2022. Wairimu Wasike, Lookup TV.